Mwaki. E bana, mambo vipi? Ah, poa sana. Uko freshi? Ndiyo, niko freshi. Unaonekana mwenye furaha sana leo, nini kinaendelea behind? Ah, nina furaha nyingi kwa sababu niko hai. Namshukuru Mungu kwa hilo. Okay. Na pia nafurahi kwa sababu anazidi kunikuza katika kazi yake. Okay, vizuri sana. Labda kuna watu ambao labda hawakufahamu kupitia nani kipindi chetu cha nani cha The Truth. So unaweza kujitambulisha, unaitwa nani, vitu kama na hivyo, afu tutaenda kupiga maswali mengine kibao, sio? So jipresent, fanya kama unajintroduce nini. Aya, kwa majina mimi naitwa Rema na Bintu, mtoto wa Pastor Joseph Mitima. Na mimi ni mwimbaji, niliyeteuliwa na Mungu kuanzia nikuwa mchanga. Katika uimbaji, na namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na niko kwenye YouTube, na very soon nitakuwa kwenye Spotify platforms. So mtakuwa mnaniona huko nyimbo zangu. Ningetaka weke hivi vizuri, watu wanahitaji sana kukufahamu, labda kile kina hivi, uko mtu wa aina gani? Sio, kuna watu ambao wanaweza wakakuona wakafikiria kwamba eti huu mtu kama hivi, wakati wewe una zingine, yani kivile, yani so wewe ukijiangalia wewe ni mtu wa aina gani? Mcheshi, unaishi vizuri na watu vitu kama na hivyo, so naiongelea vipi labda watu ambao wakufahamu vizuri? Mimi ni mtu niko simple and easy going. So ukiniheshimu nitakuheshimu, na hapo ina depend. So ukikuwa una, how do I say it? So let's say vile nilivyo mtandaoni ndivyo nilivyo kwenye real life. So and napenda kuwa honest, sipendagi kuwa mfichi. Yeah. So that's how I am. Okay, vizuri sana. Tukiongelea kwenye ngamo ya uimbaji, umesema kwamba eti wewe ni mwimbaji na unaimba nyimbo za gospel. By the way, yes, tunajua kwamba eti wewe ni mwimbaji. Sijui kuna nyimbo ambayo labda usha drop kwenye YouTube ambao watu wamefuatilia vizuri sana na wameipata. Labda ningetaka kufahamu kidogo hivi, uimbaji umeanza vipi? Ulianza bado uko mdogo sana, na ilikuwa vipi hapo, labda vitu kama na hivyo? Yeah, uimbaji nilianza kuwa mdogo. Wakati dada zangu walikuwa wanaimba kwaya Ukongo, nilikuwa nataka kuwafuata. Yeah. Na nilikuwa naenda nao hata kama sitaimba, na kati pale pamoja nao. Na hapo kwa hicho kipindi nilikuwa miaka 5-6 hivi. Na nilipofika Kenya kutoka Kongo nikaanza kwaya, mpaka sasa hivi niko mahali hapa, niko na karibuni miaka 12 kwenye uimbaji. Okay. Ya, na nashukuru Mungu. Unakuwa na gap kubwa sana, miaka 12 si kidogo au sio? So tukiongelea vizuri, unajua zaidi sana kwa wale nyinyi watu ambao niliolelewa kwa malezi sana ya Kikristo, sijui watoto wa pastor, kuna zile mkiwa wadogo sana, kuna zile sijui mama baba huwa wanawapushi sana, sijui nyendeni mkaimbe kwaya. Kwa kulikuwa vipi ulipoanza kuimba mara kwanza, unaenda kabisa ukaanza kwamba eti ukaanza imba, sijui umeanza kwenye msingi au sio? Yes. Na hapo baada ya kuanza kuimba wenyewe ndio walikuwa wanakupusha, au ni kitu tu ulikuwa unijifili wewe mwenyewe kwamba eti nianze tu kuimba na ukaanza hadi hivyo ukaendelea? Au kwa kukupusha siku moja kwamba eti bwana wewe nenda vitu kama hivyo? Hapana. Uimbaji ni kitu nilipenda kuanzia nikiwa mdogo. Hata kama maybe sometimes unajua utoto, unaona unajikuta huko unacheza na wenzako watoto na hutaki kuwaacha. Maybe sometimes unasema leo sitaenda kwaya. Lakini kwa sababu uko na ule wito ndani mwako, Kiswahili nacho bwana. Hata kichina tunaongea lugha ambayo unajua tu. Hata kichina tunachana hapa kwenye The Truth au sio? Chi ha ho. Tunachana gavyo tao vipi? Oh yes. Yes. So hata kama nacheza mchezo umekolea, naona tu cha muhimu niende kwa, kwa sababu nikikuwa kwa kwaya, ile kuimba inanipa furaha moyoni sana, na ni kitu ambacho napenda. Vizuri sana. Tukiangalia vizuri, kama miezi mitano hivi imepita hivi nyuma kidogo, ndo umeenda kudrop wimbo wako kwenye YouTube ambao umeenda kuitwa jina la Nishike Mkono, vitu kama hivyo. Yes. Am I right? Okay, yeah, Nishike Mkono bwana. Yes, ndo ambao unaenda kuulienda kudrop wa wimbo, na ulifanya vizuri by the way. Hadi sasa hivi wimbo unaendelea vizuri, naona watu views zinapanda. Kwanza kipindi unatoa ule wimbo, gisi watu wameupokea, ulifeel vipi? Guess what, walipokea, nilifeel thankful to God. Mm-hmm. Kwa sababu naamini bila yeye singeweza kufika mahali ambapo nilifika. Mm-hmm. Na kama angekuwa pamoja nami, hiyo video hata ingewezekana. Na na sisi ambao tulikuwa ndani pamoja na marafiki zangu wote,
hatungeweza isipokuwa uwezo wa Mungu, na namshukuru Mungu sana kwa hilo, kuanzia mahali nimeanzia na mahali ambapo nimefika, na ninaamini ya kwamba ananiandalia makuu maajabu mengi. So yeah. Na unaamini kwamba eti the way watu wamepokea ule wimbo, ili support ambao wamekupa, ulikuwa umetarajia au tu ghafla umestukia kwamba eti kumbe watu wamependa kile kitu ambacho nimekifanya na niendelee, au umekuwa vipi hadi sasa hivi? Yeah, support ambayo nimeipata ni nyingi. Na namshukuru Mungu sana kwa hilo, na nahitaji tena support mingi zaidi kushinda ile ambayo nimeipata, kwa sababu katika kazi ya Mungu ni kusaidiana. Okay. Yes. Vizuri sana. So hongera sana kwa kile, na nafikiri kwamba eti nyimbo bado inaendelea, watu wanaisikiliza, watu wanaokoka kupitia ule ujumbe ambao umefikia. Kwa hiyo hongera sana kwanza kwa hicho. Asante. Na baada ya hapo vipi, labda mpango mwingine? Ni kama vile umepoa baada pale, nguvu za soda nini, vipi? Kuna mpango mwingine gani baada ya pale? Yeah, mpango ni mwingi sana, na nina maono mengi, na naamini kwamba Mungu, kwa sababu yuko pamoja nami, nitaikamilisha, na very soon nita drop wimbo mwingine unaitwa Nikikumbuka. Okay, exclusive hiyo. Yes. Yes. So yeah, clip yake like trailer itakuwa very soon ku YouTube on my channel. Okay. Yeah. So you guys should stay tuned, kwa sababu that hit is a bomb. Okay, so unasikia kitu hicho. Kwa hiyo mwanamama akasema kwamba eti very soon ataenda kukudropshia trailer ya wimbo ambao unakuja very soon. Kwa hiyo kaa chono, na kama ulikuwa uja subscribe kwenye YouTube channel yake, make sure kwamba eti umepitia pitia pale subscribe, ili ukue umetisha kinoma noma, na pale ambapo ataenda kudrop new video uwe kwanza kupita nayo sambamba sambamba, au sio? Kwa hiyo kaa hapo hapo mkao wa kula, ili ujue nini ambacho kinaendelea kwenye mitaa ya kati, au sio? So tukizungumzia kwenye nani kazi ambayo unaifanya sasa hivi ya uimbaji, sijui unaimba, una recording na videos, then unaposti vipi? Labda unaishi na wazazi wako au vipi? Vipi waga wana mchango kidogo kama vile support kwenye mziki wako au vipi? Yeah. Even though kuna michanganyiko mbalimbali, lakini wana support nyingi, mashauri, yani ya namshukuru Mungu kwa hilo. Neno la mwisho au neno ambalo unalikumbuka baada ya kudrop nyimbo yako ya kwanza, au baada ya kuwa serious na ile huduma ambayo unaifanya ya uimbaji, kuanzia kanisani hadi kwenye media, yani injili unarusha nani kwa mataifa, wote wanaipata kama kawaida, neno la mwisho ambalo nakumbuka kutoka kwa mama au kwa wazazi ilikuwa ni neno gani ambao wamekuambia? Nikikumbuka vizuri, waliniambia nishikilie Mungu na niwe na nguvu katika imani, kwa sababu kazi ya Mungu ina michanganyiko mingi mingi pale, kwa sababu unaweza jikuta unaimba na unafurahia watu walio karibu na wewe, lakini sio kila mtu ambaye ako karibu na wewe anafurahia, na sio kila mtu ambaye yuko karibu na wewe anafurahia ile huduma ambayo iko ndani mwako. Okay. So napashwa nikuwe makini na kumshikilia Mungu. Okay. Yes. Vizuri sana. So unajua kwenye siku za sasa hivi, unajua especially sisi vijana na ambao tunamtumikia kazi ya Mwenyezi Mungu, kuna vikwazo vingi sana ambazo huaga tunapitia pitia, mara leo iki, mara kesho kile. So unapojikuta kwa kwenye majaribuni, huaga unalisolve vipi ukiwa kama wewe? Kama mimi, honestly, kila mtu anakuaga weak. Yes, and that's why they say nobody is perfect. Kwa sababu we are all loved by our imperfections. So nikipitia kwenye majaribu, na huwa nasikia, yani vile tu nasikiaga ukipitia kwenye shida fulani, hivyo ndivyo nasikiaga. Lakini kwa sababu mimi najua Mungu yuko upande wangu, na kwaga namwambia shetani, koma, hata ukifanya nini hautafaulu katika maisha yangu, kwa sababu mimi najua mimi nimeteuliwa na Mungu na natumiwa na Mungu kutangaza injili. Okay. Yes. Vizuri sana. Hongera sana kwa hiyo. Asante, asante sana. All right. So speaking of kuandika nyimbo na kuimba nyimbo, tukiangalia vizuri, kuna wale watu ambao labda kuna mtu ana kipaji cha kuandika wimbo asikuwe na kipaji cha kuimba, na kuna mwingine ana kipaji cha kuimba asikuwe na kipaji cha kuandika. So kwako inakuwa vipi? Unaandika mwenyewe na unaimba mwenyewe au vipi? Yes, I'm a songwriter and a singer. So huwa naandika nyimbo zangu peke yangu na naimba. Na wakati mwingine kama nimeandika nyimbo na naimba nikisikia kama kuna maneno ambayo hayaendeki vizuri, maybe habuna ule mshindo wa inua mtu moyo mahali alipo. Yep. Naenda nikazungumza na babangu, maybe kama
ananipa maneno yale ambayo atakuwa na ushindo yeah. wa kutangaza lile neno la Bwana. Okay. Yes. Kwa so yu. Nyimbo zangu peke yangu mimi ndio huwa naandika. Yeah. Yes. Okay. Kwa hiyo babako waga ni mshauri wa kwanza kwa nyimbo zako, kama vile kuna kitu kama vile kamepiga swata kidogo anaongezea ana pale anakupatia lile neno ambalo liko na message kubwa zaidi au si? Yes. Ndivyo. Kama vile katika wimbo ambao nita drop soon, upendo wa agape. Hapo mimi nilikuwa nasema upendo wenye nguvu. Ila wakati nilikuwa naongea na yeye, tukiimba hiyo wimbo na kupitia, akaniambia nitumie upendo wa agape. Kwa sababu agape ni neno ambalo lina nguvu sana. Okay. Yes. Agape. Yeah. So, tukiongelea agape labda, hata mwenye na changanyikiwa, unajua hili. So upendo wa agape ni upendo ambao hauishi. Okay. Si kama upendo wa mwanadamu. Wow. Yes. Nimeelewa sasa. Upendo wa mwanadamu anaweza akakupenda leo, kesho, kesho kutwa, mwaka, lakini baada maybe ya miaka mbili au tatu basi. Lakini upendo wa Mungu unadumu milele, kama vile alivyomtuma mwana wake wa pekee ili akufe msalabani kutuokoa. Huo ni upendo mkubwa, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusema mimi natoa mtoto wangu aseme enda ukufe uokoe watu walio dhambini. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo. Okay. Yes. Vizuri sana, nafikiri kwa meti message imefika. So kuna watu ambao wanafuatilia sasa hivi, kwa hiyo message hiyo ambao ameongea sasa hivi, kwa hiyo upendo ni kitu kikubwa sana ambacho tunahitajika kuwa nacho sisi kama vile wanadamu. Kwa hiyo from Sister Rehema, so ana vingi sana ambavyo anahitaji kushare na wewe hapo, lakini tukiangalia vizuri kwenye time zetu hapa ndo kama vile muda umekwenda kwenda, lakini bado sitoacha hivi hivi, hata basi nimpe chance ya kuwa kama vile anawa bless kwa neno la mwisho, kama ana ushauri vitu gani, so vitu vingi vingi ambavyo labda anavyo vya kumalizia anaweza akafungia hapo hapo, afu basi tukunje mikeka na tutsepe zetu au vipi. Kwa hiyo chance ni yako, ufanya kama vile una bless, kama una waaga, kama unasema chochote kile ambacho unajisikia kushare nao, kama ushauri, kama kijana, kama nini, so waweke sawa sawa, afu tufunge mikeka na tusepe mara moja. So muda ni wako, unaweza ukashikilia mike ukitaka. Hai, asanteni sana wasikilizaji ambao mnanisikia, asante sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana, yani sijui I don't know how to explain how I'm feeling right now, but I'm so thankful to God for you guys and for myself and for everyone. Cha kwanza nitasema asanti sana kwa support ambayo mlionipa kwa wimbo wangu wa kwanza. Nishike mkono Bwana ambao uko kwa channel yangu, na asanti tena kwa support ambayo mnazidi kunipa na upendo ambao mnazidi kunionyesha. Mungu awabariki sana na wazidishie. Bila kusahau, hii ni shauri langu kwenye especially vijana wenzangu. Kama una huduma ulio ndani mwako, tafadhali usiuachilie. Haijalishi wale walio karibu yako wanakuambia nini, kwa sababu sio kila mtu anayefurahia mafanikio yako. So hata kama mtu hafurahii mafanikio yako, wewe usijali. Endelea na kazi yako pamoja na Mungu wako. Muombe Mungu hata ikuwe nini, usiwahi kumwachilia Mungu. Ukipitia shida fulani, kumbuka kusema Mungu wewe ndio muweza, na hata nipitie nini nita overcome in Jesus name. So actually nikisema niongee mengi nitaongea sana, acha nishie mahali hapa. Cha kuwashauri tu ni stick to the word of God and be prayerful, na Mungu awabariki. Asanteni sana, nawapenda. More love, more blessing, more prosperity. Ebana, nimetaka sana hiyo, amekwambia eti more love, more blessing and more prosperity. Kwa hiyo umepata sana hiyo, ulikuwa na mimi Sugar Boy kwenye screen hapa, so behind the camera ulikuwa na Heshima Video. So hapa hivi kwa siku ya leo tumemalizia hapa. Make sure kwamba eti umelike, kushare na kucomment ili utije kinoma noma. Kwa siku ya leo kwenye studio zetu tulikuwa na hayo hivi, tukutane kwenye kipindi kingine ili tuende kukusanulia mengine ambayo yanaendelea. Ciao ciao.